Safi bana amesema ila ile ila ile kinoma noma anasema kama young because when to buy my and private people again to catch in your jail because he's a god of Zanzibar. You have big plantation because now it's off of season. June, July season of this food. Hizo zinaanikwa. Kisha kuanikwa zinakuwa zina rangi mbili, zina kama brown au zina black. Inakuwa tayari for use. Oh, inakaa kama Baileys. Hiyo wanaita karafu. Karafu. Baileys ni karafu? Hii wanaita karafu. Oh, ya karafu. Na vile vile karafu natengeza soap. Special for to remove like acne, like pimples. Special for like bacteria. We use it. A lot of people use it in this. Because this is like an aroma spices. Nice. The one originally from Indonesia, from Lucas Island. But the people from Arabic or Karafu. Here is Andoko di Karafu. Oh. Yeah. Okay? Zanzibar. Okay. Jambo. Jambo. Bana. Habari gani. Nzuri sana. Wageni. Wakaribishwa. Zanzibar yetu. Haina matata. Jambo, jambo, habari gani, mzuri sana, wageni, wakaribishwa, Zanzibar yetu, hakuna matata, hakuna matata.